kile tumeona na tumesikia kule Shakahola ni kwamba watu walilazimishwa kupitia kwa mahubiri ya imani potofu, wakakosa kula chakula, wakanyimwa haki za chakula, wakafa. Kwa hivyo hii hali hii tunataka iwe serikali ichukulie kama kitendo cha uhalifu. Na kama ni ushahidi upo, kwa sababu kulingana na ripoti ya serikali tumeona zaidi ya mili 103 imeshatolewa kwa makaburi. Na hiyo ni ushahidi tosha kwamba mtu afunguliwe mashtaka ya mauaji. Mtoto mwenye ambaye yuko under the age of 18. Huyo ni mtu mwenye ambaye hana concept. Hata yeye kuchukua imani yake mwenyewe na kusema ya kwamba anataka kufunga huwa ni nadra sana. Basi mbona Shakahola ama Shakahola watoto wamelazimishwa kufunga? Hiyo imani wao wanaitoa wapi ya kwamba wanaweza jibebea ama wamekosa nini? Manake mtu ambaye huwa anafunga, tuseme kwa watu wazima, itseza awe anatafuta toba ama kuna jambo lenye ambalo linamtaka yeye anabeba imani kwa kujinyima chakula. Na kujinyima chakula si kwamba you are starving, because those kids, they were not fasting, they were forced to starve. No, wamelazimishwa kufunga hadi mauti yao kuwapata, which is very wrong. Sasa sisi wa mama tunasikia uchungu, tunasikia kutamauka na tunalani vikali matendo yale ambayo Makenzi anayaendeleza kule. Tukiwa hata sisi wenyewe ni watu ambao tuko katika dini, na hakuna mahali ambapo imeandikwa katika Biblia ya kwamba mtu aweze kufunga hadi afi. Tunatoa wito kwa serikali kwamba hili jambo walichukulie kwa uzito, maana ni jambo ambalo si la kidini na si la kibinadamu. Kwa hiyo walichukulie kwa uzito ili waweze kutoa uamuzi ambao utakuwa ni sahihi, ili hata sisi kama jamii tuweze kuona kwamba tumetendewa haki, kwa sababu wale wamama waliopotea ni wamama ambao tuko nao katika jamii zetu, na tuna uchungu na tunasikia kuumia kwa sababu ya kule kupotea kwao. Nilikuta watoto wa ndugu yangu wakilia, wakimwaga machozi, wakidai kuna ndugu yao Salama alikuwa Saudia kuchumia watoto wake kwa sababu yeye bwanake ameaga. Lakini mtoto yule kutoka Saudia akaja akachukua watoto wake 6 kuenda huko, wanasema wameenda jangwani kuomba Mungu. Sasa mimi hilo jambo lilinisikitisha, likanitoa machozi mengi sana. Nikamuuliza ndugu yake mdogo wake Fatiziana anaitwa Faida, kwa nini ilikuwa hivi? Akasema tulijaribu madogo lakini saa hii hatujapata suluhu. Simu ni yeye atupigie, tukirudisha simu kule ile namba inabadilika, inasema yeye hapatikani kabisa. Na hata akipatikana ni siku 3 ama siku 5. Lakini rumors za kule ni kwamba wale watoto wote walikufa, watoto 6, amebaki yeye mwenyewe. Kwa hivyo kumtoa kule sisi kama jamii hatumjui anakoishi. Maana ni yeye atupigie, sisi hatuwezi mpata mahali yuko. Tukitafuta ile simu aliyotupigia hatuwezi mpata. Mimi naomba sana serikali itusaidie, kwa sababu jamii zetu hata sahi mili yetu bado haijatolewa. Dawa ya moto ni moto. Natarajia kwamba Makenzi toka ashikwe hapo alipo, nafikiri naye mwe mnamfungisha. Afunge Makenzi paka naye akamwone Yesu wake uko aliko. Ama tunatarajia Makenzi awe ameuawa, hatuna haja na Makenzi.